u arire mchafu azidikuwa mchafu na mtakatifu azidi kutakaswa yesu ataidu mikono yake akisema imekwisha imekwishakua changwe ya furaha kuu busweru 222 basi kwa mara nyingine tena nachukua nafasi hii kuwakaribisha mahala popote mnapotusikiliza wale ambao wanasikiliza kupitia vipaza sauti wako mbali lakini vipaza sauti vinawafikieni tunachukua nafasi hii kuwakaribisha tunapoanza tena vipindi vyetu kupitia masomo haya mazuri ya kujifunza unabii wa bibria wale mnaotufatilia kupitia mitandao ya kijamii bwana awabariki sana endelea kusaria kando ya chombo chako cha kutazamia na kusikilizia lakini usisahau kusubscribe na kubonyeza kitufe cha kengele bwana kubariki pia unapoendelea kushiriki na wengine linki uh, za mikutano hii bwana awabariki pia wale ambao mko katika mikutano hii mahali hapa na nichukue nafasi hii kuwaalika na ninyi karibuni tunapoanza kwa mara nyingine tena bwana awabariki sana endelea kuomba niombee hata na mimi ninapoanza fundisho hili tuombe baba wa mbinguni jioni leo tena nitumie wakadiri upendavyo kwa utukufu wa jina lako asante kwa kuwa roho wako mtakatifu ataambaa mahali hapa acha watu wako bwana wabarikiwe tena kwa neno la leo kwa sababu utanitumia tu kama spika ya kuzungumza na watu wako jioni ya leo katika jina la yesu amina Uh, tulikuwa tunaangalia mambo kadhaa katika unabii wa kitabu cha daniel leo tunamalizia kuhusiana na wale wanyama wanne wa kwanza ambaye alikuwa ni simba mwenye mabawa mawili naye akasimama kwa miguu yake miwili akapewa moyo kama wa mwanadamu neno linasema A, kisha akafuata nyama mwingine kama dubu mwenye mbavu tatu kinywani mwake ameinuriwa upande mmoja kisha neno linasema akafuatia mnyama mwingine naye ni chui mwenye vichwa vinne na mabawa manne na kisha baada ya hapo ni mnyama gani mtihani sasa eh? mnyama gani wa mwisho wa kutisha mwenye pembe kumi meno ya chuma anakula na kusaza na kukanyaga mabaki na tuliona tafsiri za wanyama hao wa kwanza alikuwa ni ufalume wa baberi wa ulioanza mwaka mia, ta, mia sita na tano kabla yesu hajazariwa mpaka mia, ta, mia tano, tisa, kabla yesu hajazariwa zamani jamani miaka ilikuwa inarudi nyuma nyuma hiyo usishangae unaanza 539 mpaka mia tatu miaka ilikuwa wanahesabu kwa kurudi nyuma nyuma wapili wa medi na wajemi sawa eh? nawakumbushia wale ambao kama ukuwepo utupate vizuri tuko pamoja He. kisha baada ya hapo maandiko yanasema uf, katika ufalume wa nne ambao mnyama huyu alikuwa na pembe ngapi kumi katikati kati yake ukazuka pembe nyingine ndogo sawa ambayo pembe hiyo ilikuwa na kinywa cha mwanadamu na macho ya yaa ya kibinadamu ikaanza kuzungumza maneno makubwa Kwayo, kwa hiyo tukaona kwamba danieli kitabu cha danieli sura saba kinachukua muda mrefu yani sehemu kubwa karibu robo tatu ya kitabu inaeleza pembe hiyo ndogo yaani hizi nyingine ni kama maelezo mafupi lakini maelezo mengi yamejikita katika pembe hiyo ndogo nasi tulianza kufasiri kulingana na mungu alivyojaria kuyaelewa maandiko matakatifu juu ya utawala huo ambao sifa zake zilikuwa kama ifatavyo kwanza shariti utawala huo ua, u, uzuke katikati ya pembe hizo kumi na tulisema kwa mujibu wa biblia pembe ni wafalume watakaokuja juu ya uso wa dunia baada ya yule mnyama wa nne ambaye tulisema mnyama wa nne ni rumi ya kipagani iliyokuwa ikiongozwa na makaisari na kaisari mashuhuri sana anafahamika kaisari uh, siza hakuna asiyemjua kaisari siza hapa duniani nenda kwenye vitabu vya historia kaisari siza anafahamika sana na ndio leo tuna Una, unajua mkasi unaitwa nini mkasi unaitwa a pair of si ndio hilo jina hilo linatokana na huyo kaisari huyo mashughuri huyo kaisari Caesar na kisha makaisari wengine mashughuri kama kina nero aliyewatesa watakatifu sana na hata yesu tulisema alizaliwa katika utawala huo walikuwamo kina kaisari nani mashuhuri kwenye biblia hapo mnasoma biblia kina agusto simnasoma kina agusto ha? na wengine na wengine baada ya hapo sasa ndio tunaambiwa kwamba katika mfuatano wa makaisari hao baadaye katika mwaka matatu alikuwepo kaisari mwingine anaitwa kostantino yeye akahama kutoka rumi akahamisha makao yake kupereka katika mji aa, katika sehemu ya mashariki akajenga mji huko akauita kwa jina lake unaitwa konstantinopo kwa jina la huyo kaisari konstantino yeye huyu ndiye aliyekuwa wa kwanza kutangaza amri mashughuri inaitwa amri ya jumapili tutaona katika somo la leo sasa tunapohitimisha tutamgusia kidogo huyu kwa hiyo tunajaribu kuyaangalia haya mambo tuelewe maandiko yanatwambia nini ili tuwe na thamani na neno la mungu tulithamini neno la mungu yale yaliyotabiriwa yakatokea tunaimani kwamba hata mengine tunayoyangojea kutokea nayo yatatokea pia tuko pamoja kwa hiyo sasa biblia inasema kwamba atainuka katikati ya hizo pembe kumi maana yake kwamba atainuka baada ya utawala wa makaisari huo ama, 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 ama utawala wa kirumi ya kipagani ulipoanguka yakazariwa mataifa mengine kumi katika ulaya yaliyounda ulaya unajua ndio uh, kwa kweli uh, ustaarabu ulianza katika eneo hilo enzi za wagiriki mnawafahamu wale Greek philosophers kina aristato eh? kama umesoma historia hautaacha kumsoma aristato eh? wanafarisafa wa kigriki kina Socrates yani hautaacha kuwataja watu wao walioanza kipindi hicho hapo sasa alikuwa na tawala myunani muyu, ama mgriki kwa hiyo ustaarabu wa wagriki ukaenea dunia yote lakini walipoangushwa wagiriki ndio ikafata rumi ustaarabu wa warumi ukaenea dunia yote hii historia mbona iko tu vizuri wale waliopita mashuleni huko hata umeishia tu darasa la saba haya mambo utayaona nendeni hata hapo tanganyika library haya ninayoambia hachana kama mimi uniamini nenda tanganyika library utakuta haya ni mambo ya kawaida yameandikwa kwa hiyo baada ya wayunani ndio sasa tunaona katika nyakati hizo konstantino ameshajenga mjaapo ameacha mahala walipokuwa wanatawala makasisi, a, a, makaisari sasa wakaachiwa waka hicho kiti kutawala makasisi na ndipo kukaanza mfuatano wa makasisi waliojulikana kama mapapa tuliona hivyo baadaye tukaona kwamba hawa viongozi wa kiserikali wakaipatia nguvu dola ya kidini ikawa na nguvu na ikaanza kutawala na baadaye na yenyewe ikatawala dunia kwa hiyo mahala waliposhindwa wa viongozi wa kisiasa na kiserikali dini ikachukua mahara pake leo sasa tuna, tunaenda sehemu ya mwisho ya somo hii kuangalia moja ya sifa zingine za pembe hii kama nimejaribu kuweka samare kidogo ili tuende pamoja kama ukufatana nasi ninaomba pitia somo liko mtandaoni angalia masomo nadhani la juzi tarehe kama sikosei somo la tarehe tare, nane Eh, tarehe 8 kalipekue hilo somo linaoelezea habari ya pembe ndogo sifa nyingine iliyotajwa katika biblia inasema ataazimu kubadili majira na sheria hebu tuangalie hebu tuangalie ataazimu kubadili majira na sheria decreto de transat Episkop. inasema hivi papa ana uwezo wa kubadili majira kufuta sheria na kuondokana na kila kitu hata maagizo ya kikristo haya madai ni madai makubwa kabisa katika maendelea katikaba uh, ya mwaka 1941 inasema katika na mimi leo nitasoma katika ninayo nyingine hapa tasoma baadhi ya mambo je swari je ni ipi amri ya pili mkate kumeni anaulizwa sasa ni ipi amri ya pili anapashwa kujibu amri ya pili ya mungu ni usilitaje bule jina la mungu hiyo ndio amri ya pili je kwa mujibu wa biblia hii ni amri ya pili ngoja nikusomee haraka haraka fungua pamoja nami na katika kitabu cha kutoka sura ya ishirini aya ya kwanza hadi ya tatu inataja amri ya kwanza inasema hivi mungu akanena maneno haya yote akasema mimi ndimi bwana mungu wako niliyekutoa kutoka katika nchi ya misri toka katika nchi ya utumwa usiwe na miungu wengine ila mimi hiyo ni amri ya kwanza amri ya pili usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala chini, kilicho chini ya maji usivisujudie wala kuvitumikia kwa maana mimi bwana muungu wako ni mungu mwenye wivu nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu inawezekana nimepala frezi lakini hiyo ndio amri ya pili sasa hapa amri ya pili inasema usiritaje bule jina la mungu wako hii ni amri ya tatu amri ya tatu ndio inasema usiritaje bule jina la bwana mungu wako sasa tunajiuliza hii amri ya pili imeenda wapi Aha. amri ya pili haipo kwa sababu hii hapa kwamba kasisi anao uwezo wa kubadili majira kufuta sheria na kuondokana na kila kitu hata kama ni maagizo ya kikristo si unaona ndio maana kwa sababu anao uwezo anafuta anaondokana nayo sasa kwa nini haipo hiyo mimi nisome hapa hii ni katikisimu ya kikatoliki katikisimu ya kanisa katoliki hii hapa inasema hivi katika ukurasa wa 26 hiki ni, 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 ni atiko ya l1 hm na tisa kuhusiana na sanamu kwa nini sanamu ziwepo anasema kufuatana na mafundisho ya imani ya mababa zetu sio mafundisho ya biblia ni mafundisho ya imani ya mababa zetu watakatifu yaliyovuviwa na mungu na mapokeo ya kanisa katoliki mapokeo sawa kwani twajua kwamba haya ni mapokeo kutoka kwa roho mtakatifu anayekaa ndani ya kanisa yani ni mapokeo sawa sisi tunasema kwa, kwa uhakika wote na usahihi wote kwamba sanamu tukufu na takatifu kama zote zile zinazoonyesha msaraba wenye thamani na wenye kuhi, kuhuisha ziwe zimetengenezwa kwa mawe madogo madogo ya thamani yani mozaiki au kwa vitu vingine vinavyofaa hizo lazima ziwekwe ndani ya makanisa matakatifu ya mungu juu ya vyombo na mavazi matakatifu ukutani na mezani mas, ma, majumbani na njiani vivyo hivyo na sanamu za bwana we wetu mungu na mwokozi yesu kristo na pia zile za biblia yetu na pia zile za bibi yetu mama wa mungu safi kabisa na mtakatifu na zile za malaika watakatifu na za watakatifu wote na za wenye haki uzuri na rangi za sanamu huchochea sara yangu kamavile uzuri wa shamba unavyochochea moyo wangu kumpa mungu utukufu tafakari ya sanamu takatifu ikiunganishwa na tafakari ya neno la mungu na uimbaji wa tenzi za liturjia huingia ndani ya ulinganifu wa ishara za adhimisho ambalo kwalo fumbo linaloadhimishwa huchochea ndani ya kumbukumbu kumbu ya moyo na kisha kujidhihirisha katika maisha mapya ya waamini sana biblia imesema usijifanyie sanamu ya kuchonga lakini mafundisho ya dini yanasema chonga tu tena ni safi kabisa imetumia neno safi kabisa biblia ikasema nimeshaitaja hii kutoka sura ishirini 20 hadi ya sita ndio amri ya pili usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote juu mbinguni wala chini duniani wala chini majini chini ya dunia usijisujudie wala kuvitumikia kwa maana mimi mungu wako ni mungu mwenye wivu swali lingine amri ya tatu inatuamuru kufanya nini jibu amri ya tatu inatuagiza kumwabudu mungu kwa namna pekee katika siku ya jumapiri siku ya bwana je kuna mahala popote ambapo mungu aliagiza tuabudu katika jumapili hapana Biblia inasema kutoka ishirini hadi kumi ikumbuke siku ya sabato itakase siku sitafanya kazi utende mambo yako yote lakini siku ya saba ni sabato ya bwana mungu wako siku hiyo usifanye kazi yoyote wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufugwa wala mgeni aliye ndani ya malango yako kwa maana kwa siku sita bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo ndani yake akastarehe siku ya saba kwa hiyo bwana akaibarikia siku ya sabato na kuitakaza the catholic encyclopedia volume four, page 1t inasema kanisa baada ya kubadilisha siku ya kupumzika kutoka siku ya saba ya juma kwenda siku ya kwanza lilifanya amri ya tatu kuwa inahusu jumapili kama siku ya kutunzwa kuwa takatifu kama siku ya bwana katika simu ya waumini ya mwaka elfu moa ukurasa wa hamsini swali siku ya sabato ni ipi jibu jumamosi ndio siku ya sabato swali kwa nini tunaabudu jumapili baadala ya jumamosi jibu kwa sababu kanisa la kikatoliki lilihamisha utukufu kutoka jumapili kutoka jumamosi kwenda aha kumbe ni kanisa the catholic mira kanisa kato, catholic mila ya septemba 1893 kanisa katoliki kwa zaidi ya miaka elfu moja kabla ya kuwepo uprotestanti lilibadili siku ya kupumzika kutoka siku ya jumamosi kwenda siku ya jumapili hivyo sabato ya kikristo yani jumapili siku hizi ndiyo inayotambulika kama uzao wa kanisa la kikatoliki bila kuwa na neno la upinzani kutoka ulimwengu wa kiprotestanti wote hata waprotestanti wanafahamu hili ya kwamba hakuna upinzani hili ni zao la kanisa sio agizo la mungu akitin catholicism and the fundamentalism 98 ukurasa wa 38 nasema Walokole, yani penteost ama am, anakusudia hapa a wanakataa na kuabudu wanakutana na kuabudu jumaapili huku hakuna ushahidi katika biblia ya kwamba jumaapili ilifanywa kuwa siku ya kuabudu sabato ya kiyahudi au siku ya kupumzika ilikuwa jumaamosi kanisa katoliki ndio lilioamua jumapili iwe siku ya kuabudu kwa wakristo wa ili kuadhimisha kufufuka kwa bwana yesu Aha, ndio ili nasema kwamba huyu kiongozi amakasisi anao uwezo hata ismi wa kufuta katika hisimu ya waumini swali waprotestanti wanapofanya kazi jumamosi au siku ya saba ya juma je wanafuata biblia kama ndivyo mwongozo pekee inayowaongoza inayowaongoza jibu kinyume chake wanaruhusa yamira tu kwa kufanya hivyo kwa kutotunza jumamosi wanavunja moja ya amri za mungu wao hawana yani we kama ni protestant kama, kama ni mtu kando na katoliki wee ukasari uka juma, ukatunza jumapili wewe huna, huna kigezo wenzako wana kigezo kwamba kiongozi wa dini ana uwezo wa kubadilisha na alifanya hivyo iko mamlaka haya we tunakuuliza mamlaka iko wapi kwa hiyo haya ni mambo ambayo yalitabiriwa ataazimu kubadili majira na sheria ya mungu je ni kwa vipi na kwa nini badiliko la sabato lilitokea wakristo wenyewe waliamua papa6 eh alitoa tamko akasema wayahudi ah, papa wayahudipapa lilitokea katika wakati wa papa papapa wa rome pole pole kwanza kulikuwa na mambo yaliyofanyika la kwanza wayahudi walikuwa wanateswa kulikuwa na is maasi ya wayahudi kwa hiyo warumi wakaanza kuwatesa wa, wayahudi kwa kuwagongomelea msarabani inasadikika kwamba kulikuwa na misalaba mingi imetanda barabarani ya kuwatesea wayahudi yani ilichongwa misalaba mamia kwa mamia wayahudi wateswe kwa sababu walikuwa measi rumi sasa kwa sababu wayahudi walikuwa wanateswa na wakristo wa zama za kwanza ukiangalia mitume wote walikuwa wanatunza sabato we tutaona huko baadaye hata mpaka mababa wa imani apostolic fathers hao kina klementi hao walikuwa ni watunza sabato sasa kwa sababu ya katika karne ya pili hapo kwa sababu ya, ya haya mateso wakristo wa wakaanza kuona mm, tukianza kutunza tunza sabato tunakuwa kama tunafanya kiyahudi hivyo tunaamuru wakristo wa, wa wasifanye kiyahudi tutaiona hiyo agizo hapo jambo la pili viongozi kadhaa wa kikristo walitaka kujitofautisha na wayahudi kwa hiyo wakaamua kwamba sisi tuwe tofauti tuwe tu ni wakristo n yani tusifanye chochote kinafanana na wayahudi lakini jambo la tatu kostantino alipitisha sheria ya kwanza ya jumapili ili kuunganisha himaya yake niliwaambia kilichokuwa kinampata kostantino anatafuta yeye mia yake ilikuwa ni kupata mamlaka ya namna ya kuiunganisha dola yake akaona njia pekee ni kuutumia ukristo ili kuwaunganisha watu chini ya himaya yake na kwa kweli konstantino alipambana sana kuusukuma ukristo eh, tunasema na sisi kama aliweza kama, kama kutumika ukristo ukaenda mbele wazungu wanamsema kwa hiyo ni kwamba konstantino na ameanzisha mitaguso mingi kwa mfano mtaguso wa nikea ulifanyika chini ya usimamizi wa konstantino na mambo mengi yaliyopelekea kuupa nguvu uh, ukristo kwa hiyo yeye ndiyo alipitisha sheria ya jumapili sasa angalia amri ya konstantino ya mwaka 321 baada ya kristo katika siku, katika siku ya pekee ya jumapili mahakimu na watu wa ofisini mijini wapumzike na, viwandani, na viwanda vyote na maduka yote yafungwe konstantino akatoa agizo hilo baadaye katika mtaguso wa laodikia katika mtaguso wa laodikia wakakaa wakristo mtaguso wa laodikia uh, waka, waka, wakaja na maazimio haya wanasema wakristo wasifanye kiyahudi anasema Christians should not judaize wasifanye kiyahudi bari wafanye kazi siku hiyo lakini siku ya bwana wapu, waitukuze yani kwa ao uh, siku ya bwana ni jumapili hivyo kulikuwa na kila haja walitafuta kujitofautisha na wayahudi na jambo lingine walitaka kuwavuta wapagani kwa sababu wapagani walikuwa wanaabudu katika siku hiyo na kuitukuza ilikuwa siku mashuhuri sana katika, ja, katika himaya ya roma ilikuwa ni siku ya mungu jua ilikuwa siku ya mungu jua sunday ilikuwa inaabudiwa kama siku ya mungu jua hiovyo wakaona tukiitukuza na sisi wapagani wengi watatufata na kanisa litajaa tutaongoa roho kirahisi yaani roho zinatafutwa kwa gharama ya amri za mungu papa vikta katika karne ya pili na yeye alichangia sana aliamuru mabishopu ama maaskofu uh, uh, wote wa, wa, wateswe ama kuuawa ambao hat, hawatafata mpango wa kuiadhimisha jumapili yeye aliamuru katika hima yake kama kuna askofu anaenda kinyume na jambo hili atauawa amri ya konstantino tumekwisha kuisoma Theodosius wa katika karne ya tatu mwaka miatau anasema mtu yeyote asidai maripo ama ya serikali huyu ni mfano Theodosius mtu yeyote asidai maripo ama ya serikali ama madai binafsi katika siku ya jua Theodosia wa pili katika mwaka wa 4 na yeye akaja na mka, m, m, mkakati mkubwa wa waku, kuipa nguvu siku ya jumapili the ancient church ukurasa wa 6 na wa 7 katika kipindi cha kati ya siku ya za mitume na kubatizwa kwa konstantino mila na desturi ambazo paulo au mitume walikuwa hawajawahi kuzisikia ziliingizwa kimya kimya na kuanza kutumika na ikadaiwa kuwa ngazi za kidini jambo la mwisho watakatifu watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu kama ilivyoandikwa katika kitabu chadnil sura ya sab 25 nao watatiwa mikononi mwa huyo kiongozi kwa wakati na, wa, na wa, nyakati mbili na nusu na wakati nini maana ya wakati watatiwa kwa wakati na nyakati mbili nini maana yake Daniel sura ya nne ukisoma nebukadnezar niliwapa kisa chake hiki bibilia inasema kwamba moyo wake ubadilike usiwe moyo wa kibinadamu na apewe moyo wa mnyama nyakati saba zipite juu yake zilipita nyakati saba wakati huo nini ilikuwa na maana gani hizo nyakati saba katika Daniel sura ya 4 ya inatafasiri maana ya hizo nyakati utarishwa majani kama ng'ombe na nyakati saba zitapita juu yako hata utakapojua utakapo ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalume wa wanadamu ukiangalia katika historia alikaa nyikaani miaka saba kwa maana hiyo basi ikiwa alikaa nyakati saba zikawa ni miaka saba kwa hiyo wakati mmoja ni sawasawa na mwaka mmoja Nyaka, mwakati mmoja nyakati mbili na nusu maana yake ni nyakati tatu na nusu ni sawa na miaka mitatu na nusu unabii wa namna hiyo pia umetolewa mahala mahala tumeona kwamba toka mwaka mia baada ya kuangushwa kwa ostrogoth ndio ama kanisa ukristo ulipata nguvu na kuanza kujitanua na kuwa bila mpinzani historia inatuonyesha kwamba utawala huu ulienda mpaka mwaka lu 1 wakati ambapo papapiusi alikamatwa ufaransa huko wakati wa mapinduzi ya ufaransa hii ni sawa sawa na miaka miamoja na ishirinelfu na, moja, na hii ni sawa na kusema miaka mitatu na nusu ni sawa na siku elfu moja sasa kwa maana hiyo wakati mmoja ni sawasawa sawa na mwaka mmoja ambayo ni siku mia tatu na stini lakini nyakati mbili ni miaka miwili sawasawa na, na siku na ishirini nusu wakati ni sawasawa sawa na nusu mwaka sawa na siku mia na hivyo basi nyakati, mb, nyakati tatu na nusu ni sawasawa sawa na siku za kiunabii 1200 na 100 kwa mujibu wa bibilia siku moja huhesabiwa sawa na mwaka mmoja hiyo ni sawa na ezekiel sura ya 4 aya ya sit hivyo basi ikiwa huyu, huyu mtu alipewa miakati tatu, nanusu, tatu nanusu, moja, na nusu au miaka mitatu na nusu sawa na siku elfu moja mia na st ni sawa na sawa na kusema alipewa kufanya mambo yake na vitimbii vyake

tunamalizia inasema daniel saba 27 sita saba lakini hukumu itawekwa katika baada ya hapo sasa baada ya siku elfu moja mia na yaani mwaka elfu moja mia saba na na nane bibilia inasema baada ya hapo hukumu itawekwa itakapowekwa hukumu nini kitafanyika lakini hukumu itaweka nao watamwondolea mamlaka yake ya kupoteza na kuyang, eh? kuyapoteza na kuyaangamiza hata milele na ufalme na mamlaka na ukuu wa ufalme chini ya mbingu zote watapewa watu wa watakatifu wa aliye juu aliye juu ni mungu watu wa watakatifu aliye juu watu wa mungu ni kanisa lake la kweli wale waliompenda yesu kiasi cha kuambatana na bwana na kubatizwa na kushika kweli zote zikiwepo na amri za mungu inasema ufalme wake ni wa ufalume wa milele na wote wenye mamlaka watamtumikia na kumtii kwamba kumbe sasa tumeshafika mwaka elfu1798 na baada ya kipindi hicho ndipo watakatifu watakapopewa ufalume katika danieli sura ya pili ufalume wanapewa watakatifu baada ya yesu kurudi lilejiwe lililoiponda sanamu kwa hiyo ndio nilisema kwamba danieli inaenda ikijenga juu ya sura nyingine sura ya saba imetufafanulia vizuri sura ya pili ilishia tu kusema kwamba danieli uh, mfalume akaona jiwe limeipiga sanamu likawa kubwa likaijaza dunia maana yake ni ufalume wa mungu ambao hautaondoshwa sasa danieli sura ya saba imeenda mbele zaidi kwamba sio tu baada ya tawala zile nne ila hapa katikati kungetokea jambo lingine ufalume mwingine ungezuka huo ufalume ukizuka baada ya kuzuka kwa ufalume huo utaendelea mpaka mwaka elfu moja mia saba tisini na nane baada ya mia saba tisini na nane hapo hapo katikati hapo mungu ataanzisha ufalume wake sasa tutakuja tena baadaye tuone kwamba kuna nini kingetokea baada ya mwaka elfu moja mia saba tisini na nane kinachongojewa kukamilika ili mungu aanzishe sasa ufalume wake jamani haya mambo mbona yako mazuri sana mungu ameweka blueprint ya ufalume wake mungu ametupatia wa mambo yote wazi ni sisi tu tushindwe kuingia kwenye ratiba na, na kanuni aliyoiweka mungu ameshatengeneza ya mambo yatakavyokuwa kwa hiyo Biblia inasema katika kitabu cha petro wa pili sura ya kwanza aya kumi na tisa nasi ile neno la unabii imara zaidi ambalo mkiliangalia kama tai ngao mahala penye giza mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi ikazuka mioyo yenu tuna neno la unabii imara sana na liko imara kwa kweli halikosei ni sisi tu kuamini nataka niwaambie watakatifu wa bwana tunaishi katika kipindi hicho tulishatoka huko mwaka 1798 hapo ufalume U, wa, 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 wa. kipapo ulipokuwa unapoteza nguvu nguvu zake za sasa hivi sio kama zile zilipotea mwaka huo hapa katikati njoo kesho na kesho kutwa tutaona kuna jambo lingine mungu aliliweka kama maandalizi ya kurudi kwake mara ya pili jioni ya leo yesu anatuita tuweze kusimama na kuliangalia neno la unabii je ungependa kumtii bwana kiasi cha kuambatana naye je ungeacha tochi ya unabii imurike pamoja naye ikiwa ni mapenzi yako simama pamoja nami tuweze kuomba bwana akubariki sana baba wa mbinguni asante bwana kwa kutufunulia mambo haya ruhusu roho wako mtakatifu anene wa nasi yafafanue zaidi na kuelewesha pale ambapo tunashindwa kwenda sawa na mapenzi yako tujaze nguvu bwana tusaidie kuyathamini hayo uliyotuonyesha kabla yajatokea ili tutembee katika barabara ulioitengeneza bwana tusaidie kuwa na imani ya kwamba kurudi kwako kumekaribia sana na uje bwana utuchukue makao ya salama katika jina la yesu amin